Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena kanisa. Shangwe na vigelegele asubuhi ya leo. Asifiwe sana. Pia nami nashukuru asubuhi ya leo kuwa katika nyumba ya Bwana. Sio rahisi. Nahitaji mkono wake. Asifiwe Yesu. Pia nami nafurahi hapa kuwaona na nafurahi pia kuona umefika. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili si wengi waliweza kufika, ndio kulikuwa na mvua, kulikuwa mambo hapa na pale, lakini pia nashukuru pia Mungu amekufikisha. Asifiwe Yesu. Mwanzo kama sijaendelea zaidi, tuwapigie makofi wale waliofanya kazi hii. Bwana Yesu asifiwe. Wapigie makofi pia na pia ukijipigia makofi kama mfanya. Tenda moja kwa moja katika neno letu la leo yenye Mungu ametaka tupate. Asifiwe Mwokozi. Mimi wanasema usitaki hata upate. Ukipata neno moja pendwa, iweze kukutoa mahali kakuweka mahali pengine penye uko utarajii. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata pia mawili anaweza kukuweka mahali penye yani hata uko utarajii. Asifiwe Mwokozi. Neno yetu itatoka kwa mimi na tuombe. Baba, nasema ni asante asubuhi ya leo. Umekuwa mwingi wa rehema, umekuwa mwingi wa huruma Baba. Lakini tunarudisha sifa na shukrani asubuhi ya leo. Umetuwezesha Baba, tumefika tena nyumbani mwako Baba. Tunasema ni asante asubuhi ya leo. Sifa na utukufu Baba acha zikurudie wewe. Baba acha utukufu Baba ukiwa mahali pa juu sana. Wacha uonekane Baba asubuhi ya leo kwenye watu wako Baba. Neno leo ulioandaa asubuhi ya leo Baba utafungua watu wako. Wacha iwapeleke mbali Baba na uongoze Baba na hata wenye wako njiani. Nasi tunasema ni asante wote waliofika Baba, tunashukuru Baba tukisema ni asante. Tufungue Baba na utupeleke mbali Baba na utuwezeshe asubuhi ya leo. Nami naomba machache katika jina la Yesu naomba na kuamini. Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Neno letu leo litatoka katika Marko mtakatifu mlango ni wa kwanza. Wacha tusikie Yesu Kristo alikuwa anasema nini hapa akiongea na wanafunzi wake. Wanafunzi wa Yesu Kristo leo ni mimi na wewe. Wanafunzi wa Yesu Kristo ni mimi na wewe, nafaa tusikie neno lake. Wanafunzi wa Yesu Kristo naye ni huyu mwenye umekaa naye. Asifiwe Yesu. Asifiwe sana. Amen. Venye unakaa na ndugu yako na usifikirie ndugu yako ndio mwenye uko naye nyumbani. Ndugu yako ni yule mwenye uko naye hapa. Ndugu yake mwenye uko kule nyumbani anaweza kuwa hakuna Kenya anaweza kukusaidia, lakini ukasaidia na mwingine mwenye uko naye hapa. Asifiwe Mwokozi. Asifiwe sana. Sababu naambiwa nini? Wale watenda kazi wakati walikuja kuajiriwa kazi. Unaambiwa aliajiriwa kazi asubuhi, aliajiriwa kazi saa 6 na jioni. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Sasa ilikuwa kwa masaa ikuendana. Asifiwe Mwokozi. Lakini pia alijua hao watanifanyia kazi yangu kama venye yeye mwenyewe alikuwa amekusudia. Asifiwe Mwokozi. Haya, twende. Kitabu cha Marko mtakatifu 1:1 nasema, mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sorry. Marko kuanzia moja. Amen. Inasema akaanza kufundisha tena kando ya bahari, wakamkusanyikia mkutano mkubwa mno, hata yeye akapanda chomboni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anaambiwa akaanza kuwafundisha makutano, na yeye alikuwa akifundisha kupitia mfano. Asifiwe Mwokozi. Asifiwe sana. Amen. Akaanza kuwafundisha. Walipomwona Yesu Kristo ameenda pale baharini, ilibidi wakusanyike, sababu alijua kuna kitu kiko ndani yake wanaweza wakakipata. Kuna kitu kiko ndani yake wanaweza wakapokea. Asifiwe Mwokozi.
Asiwe sana. Sasa ilibidi pia wakutano wote wakakusanyika. Kama venye leo tumekusanyika hapa, ulitoka nyumbani ukijua nikija kanisani kuna neno moja nitapokea, kuna maneno mawili nitapokea, na hayo maneno yatatupeleka mbele katika jina la Yesu. Sio Mwokozi. Asiwe sana. Wakamkusanyikia mkutano mkubwa mno. Amen. Hata yeye akapanda chomboni. Amen. Akakaa baharini. Amen. Mkutano wote waliokuwako juu ya nchi kavu. Amen. Kando ya bahari. Amen. Amen. Yaani wote pia walikuwa wamekusanyika kanisani. Asifiwe Mwokozi. Kila mmoja akiwa ametoka na shida yake mbalimbali. Asifiwe Mwokozi. Amen. Kila mmoja akijua hapo akiwa amefika, akiwa mgonjwa atatoka kama amepona. Kila mmoja akikuwa amejua amekuja na shida lake atatoka hapo akiwa amefunguliwa. Asifiwe Mwokozi. Amen. Kila mmoja wakakusanyika. Asifiwe sana. Amen. Akawafundisha mambo mengi kwa mifano. Akawaambia katika mafundisho yake. Amen. Sikilizeni. Amen. Tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ilianguka kando ya njia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema tazama, mpanzi ametoka kwenda kupanda. Asifiwe Mwokozi. Amen. Yaani mpanzi ametoka kwenda kupanda. Yaani tazama, wewe umekuja kanisani. Umekuja kuleta shida zako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nawe pia leo umekuja kusaidia nene katika. Kuna kitu utakuwa umejiwekea katika nyumba ya Mungu. Kuna kitu kesho yako pia itakusaidia katika nyumba ya Mungu. Asifiwe Mwokozi. Wewe kuwekeza, wajua tumezoea kuwekeza kwenye benki. Mwizi ataingia huko. Asifiwe Mwokozi. Asifiwe sana. Amen. Ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ilianguka kando ya njia. Wakaja ndege wakaila. Nyingine ikaanguka kwenye mwamba. Pasipokuwa na udongo mwingi. Mara ikaota kwa kuwa na udongo haba. Hata jua lilipozuka iliungua na kuwa haina mizizi ikanyauka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapanda mbegu, walokole, wakati tunapanda mbegu, jua mbegu unaipanda wapi? Wakati umeenda unasema mimi mpanzi nimeenda shambani kupanda mbegu yangu, jua mbegu unaipanda wapi? Hii mbegu naipanda hapa itamea. Hii mbegu naipanda hapa itafanya vizuri. Mwambie wengine walienda kupanda, nyingine ilianguka kando kando ya barabara. Kuna nyingine walienda kupanda ikakuwa kwenye mwamba. Wajua kuna mahali kwenye mwamba kama kule penye umetoka pia mashambani. Wengi ni wakulima, ni venye tu tumekuja town, wengi ni wakulima pia mnajua. Unazoona jiwe kukakuwa kuna mchanga kidogo. Wewe weka mbegu ikatoka vizuri, ile mbegu ikawa inanawiri. Lakini ule mzizi wake utaweza kwenda chini unapata ile jiwe. Ukipata ile jiwe ile mbegu itafika mahali pia vizuri katika uimbaji. Unaona kuna mtu ameamka vizuri katika kutoa, lakini anafika mahali unaona amekauka. Ni ile mbegu au kupanda mahali pa sawa. Ile mbegu ulipanda mahali apakwa mahali pa sawa. Wewe uliona umepanda mahali pa sawa, lakini hukupanda mahali pa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Amen. Tuende. Ile miiba ikamea ikaisonga, isizae matunda. Nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri. Zikazaa matunda. Zikimea na kukua. Na kuzaa 130, 160 na 100. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukipanda mbegu yako mahali pazuri, ukipanda mbegu yako mahali pazuri, utavuna mavuno yako kwa wakati unastahili. Utavuna mavuno yako. Na kupanda mbegu yako nzuri ni ipi? Wakati unasikiliza neno la Bwana. Usipuuze mpendwa. Usipuuze mpendwa. Wajua kuna watu wanaona pia, kuna kama vile mama alikuja akasema, kuna watu wanasimama hapo. Yule anasema hata mtoto kama yule venye huwa anakuja huko hivi. Atoe neno. Sio zikasema yule mtoto naye mbona kuna venye Mungu amemtumia huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna venye Mungu amemtumia huyo mtoto. Wezeenda tokokoko mtaani. Ukaona mtu ni wazimu amebeba magunia amefanya nini? Ukasema huyu naye siku moja kulikuwa kuna mahali kuna wazimu. Wazimu amesimama hivi, gari inajaza. Ukapita jamaa amevaa suti. Yule wazimu akamshika mkono akamwambia jamaa, nakuomba hii gari usiingie. Sasa yule mtu akashindwa, yani mbona huyu ananiambia hivi? Akamwambia jamaa, nakuomba hiyo gari usiingie. Na wazimu anacheka anafanya nini? Unajua ni wazimu kabisa. Akamwambia nakuomba hii gari usiingie. Basi yule akasema wacha ipite, wacha niingie.
ya pili yake ziko kwa stage hii, kijaza inatoka atakaingia hivi. Alivyoenda hata hakufika mahali kama Kiwerera, akapata ile gari shafanya ajali. Je, kama angekuuza sauti ya huyu wazimu, ingekuaje? Wajua atazaona wazimu wanakuja, mtu jueni msafi. Pengine hayo ameishiwa na kuomba hata tu chakula tu ya kula. Hapo nisaidie. Unashinda hata nipaka uchafu. Yesu Kristo anasema nilikuja kwenye nikiwa mchafu, hamkunivisha. Nilikuja kwenye nikiwa na njaa, hamkunilisha. Usitazame ufikiri utakutana na Yesu. Ukikutana na Yesu mbele utatoka mbio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huwezi ukakutana na Mungu kwa sababu Mungu anaweza sema njoo tusemezane, njoo tuongee na wewe, lakini ukasimama mahali ukisikia miti kianza kuongea njoo tusemezane, utaenda? Yesu Mungu anapitia kupitia mtu kama mimi, kupitia mpendwa kama huyu, asemezane na wewe ujue Mungu yuko ndani yako. Kwa maana tunasema kama Yesu Kristo yuko ndani yako, inabidi ufanye makubwa, kwa sababu anasema nini? Yesu ni mwana wa Mungu, naye anasema niko ndani yako, na ukiwa ndani yake anafaa kufanya makuu yaonekane Yesu Kristo yuko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Sasa hata tulikuwa tukienda, wewe ukijua Mungu anasema niko na wewe. Mahali popote niko na wewe. Yesu Kristo anasema niko na wewe kila mahali. Wewe hata feri akako iko ndani ya mtu. Usione utaona Yesu, utamwona mtu atakwambia nisaidie. Na pengine uko nacho. Nasema haina jata ile kakuja. Ukafika hapo mbele hata ukazigwanga kama hiyo moja ikapotea. Kama ni umepoteza ngapi, pengine hata umepatia 50, pengine hata umepatia 100 ukajiuliza mpendo. Asiwe Mwokozi. Tuwe walokole. Hakuna mwenye alikulazimisha. Hakuna mwenye alikulazimisha. Ulijita mkutano mwenyewe, ukiona hii mambo yanafanya sio mazuri, hii dhambi inafanya impendezi Mungu, na ukasemezana na moyo wako na ukasema acha nifuate Mungu katika jina la Yesu. Amen. Haya twende. Akasema aliye na masikio ya kusikilia na asikie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hapo umeambiwaje? Moto inagotonia igwe, mtu mwenye anasikio ni asikie. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ana masikio ni afanyeje? Ni asikie, kwa sababu kuna mwingine anaweza kuwa ana masikio na asikie. Ukitoka kule anakuambia wewe nani nimekuaje? Ashindwa mwambie nilikuwa poa na ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa hapa. Na ana masikio na asikie. Ndio maana kukaambia kulikuwa na wanawali 10. Walikuwa wanaenda kufuata bibi harusi. Lakini kulikuwa na 5 wapumbavu na 5 wenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Kwani walikuwa hapo 5 wenye hekima na 5 wenye wapumbavu. Lakini hapa hakuna mpumbavu katika jina la Yesu. Sote tunataka tuwe watu wa hekima katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naye alipokuwa peke yake, wale watu waliomzunguka na wale tenashara walimuuliza habari za ile mifano. Akawaambia, nimejaliwa kujua siri ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nyinyi mmejaliwa kuwa Wakristo, mnajielewa. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mmejaliwa kujua siri ya Mungu. Kuna mwingine yuko pale nje haelewi. Kuna mwingine ana pesa zake ni tajiri lakini haelewi kama kuna Mungu. Kuna mwingine ako billions of money lakini haelewi kama kuna Mungu, lakini unajielewa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kumwambia kanisa na kwambia kuna ulimwona Mungu. Na amesoma. Akwambia kuna ulimwona Mungu. Sasa zingine pia Mungu anajua watu wake wenye anachagua. Mungu anajua. Wewe Mungu pengine anakwambia hata sikwenda shule, hata sikufika hata nasari, lakini anamtumikia Mungu. Na ukienda kupata mtu anakwambia niko na 8 degrees. Degree 8 ya kwanza ya pili hata mpaka degree 8, lakini anakwambia ulimwona Mungu. Je, huyu mwenye hakwenda shule na huyu mwenye ana degree 8 heri yupi? Kama ni unaweza utafuta yupi? Heri huyu mwenye hakwenda pia anaweza kupatia njia na pia kesho yake akakufungua katika jina la Yesu. Asifiwe Mwokozi. Asifiwe sana. Amen. Akamwambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu. Amen. Bali kwa wale walio nje, amen, yote hufanywa kwa mifano. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bali walioko nje. Bali wale walioko nje wenye wajampokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna lakini ukienda kwa babako utapeleka nini? Utapeleka nini?
Wewe ulikuwa umepatiwa ukifika kwa Yesu asifiwe. Na Yesu akasema nyinyi msipoimba nitainua mawe pia itaimba. Bwana Yesu asifiwe. Anasema usipomtolea kazi ya Mungu ataleta mwingine atatoa kazi ya Mungu. Anaposema ukiona huwezi kuna mwenzako ataweza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Amen. Bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mifano, ili wakitazama watazame wasione, na wakisikia wasisikie, wasielewe. Amen. Wajua wakati unafanya kitu mwingine uko pale anaweza kuwa aone. Mungu anasema wakati una hustle, wakati unatafuta, wengi wamefunga macho. Watu hata juu unaumia hata amefunga macho ama anaona hivi kwa umbali. Lakini ukipata sasa ndiye anaangalia, anasema huyu mimi nilijua. Hii chama lazima ataingia. Mimi nilijua huyu hatawezana. Hii chama nasema umebarikiwa. Kwa hivyo anasema kwani ni chama tu ndio ikafanya jamani. Kwani huyu shetani ana mabrado. Kwani ni huyu shetani tu ana pesa. Shetani unaambiwa ni mwizi. Ni aibe akuletee wewe. Uone ndiye ana nguvu. Lakini pia hata kesho nyingine atasema mbona Mungu chukulia. Nilikuja nikampatia huyu. Nyote na yeye mnawekwa hapo. Ilikuwaje hivi na hivi. Kwa hivyo unaambia wewe na wewe shetani nyote ni huko. Sasa shetani anasema nilikwambia nilijua tu. Sasa ni yeye, lakini usidanganywe mpendwa. Mungu ndiye akona kila kitu. Kwa sababu anasema mali na dhahabu ziko mikononi mwako. Kila kitu Mungu anajua kenye unataka. Kila kitu Mungu anakujua, lakini anakupima mwanzo. Lazima kuweke kwa ratili yake. Aone huyu nikimpatia atafanyaje. Aone huyu nikimpatia. Sasa kwa mfano umepatiwa 500. Kwa mfano umepewa 500. Mungu amekozesha hivi kumepata 500. Umekuja chachu umetoa 20 bob. Au umepewa 500. Anasema sawa. Sasa nyingine anasema wacha nimuone pengine kulikuwa kuna shida. Anakupatia dhao. Tenga moja. Ukija kanisani unatoa 50 bob, anakuweka kando, anasema wewe sasa wewe utapambana na mambo yako. Hata nikikupatia milioni hakuna kitu utafanya. Si ni kweli? Hata saa zingine wakati alisema nendeni mkate miti milimani, mmoja mtengezee nyumba yangu. Wewe usiende kuja na miti hapa nitakuchapa vibaya sana. Miti ni kazi tunafanya Bwana. Amina. Miti ni kazi tunafanya na Bwana. Njoo na pesa. Tunahitaji. Sasa tumeambia nendeni milimani mkate video ile kueleza huko kata viti za watu jina wazee hapa kutuletea shida na mimi tumebeba wajue. Juu kazi ya Bwana. Si hapa anawafundisha kwa mifano. Wajua mifano, si hata sasa mama amefundisha hapa kwa mifano. Akisema na ngoja niwaulize. Ngoja na mseme kweli. Venye mama huwa anafundisha, huwa unafanya hivyo. Wajua mimi katika kwenye shule ama wenye walisoma kuna subject moja. Ulikuwa ukisikia mwalimu wao subject akiingia, hicho inauma unasema ameanza. Sasa mimi kuna siku pia ilifikanga mahali nikisikia tu ni subject ya ndoa nasema yupike itaanza. Wanasumbua. Wanasumbua. Sasa zingine utaona pengine hata kama ni kwa hizi mitandao anaweka, utaona kama ati wanasema kuna mwanamke wa Uganda, wa Kenya, wa Tanzania. Unaambia kwa Uganda nikatikisha bwanake akiwa amepiga magoti. Unapata Mtanzania na sijui amemkaribisha sijui kivipi, lakini Mkenya yaani ni kwako, yaani uko feri lakini wapiga una target yani hapo kwa nyumba mzee. Naenda lakini sasa hebu niambie wewe kama vile mama amesema, ni kwako nasikia. Wewe ni mama, unajua nani mwenye alikuwa hapo? Si mzee? Si mzee ndiye alikuwa hapo. Sasa wewe utakuwa ati huyu mzee amelala hapa. Mtoto mama, mimi nachukua mtoto na inuka naye namweka huko. Sasa wewe njoo hapa wewe. Mtoto namchukua na mweka huko. Hiyo tulipanda mbegu ikatoka ni sawa. Nikaa huko kwenye huko. Sasa ni mimi na mama. Ukianza makumbo kesho naenda piga mamako nini? Makumbo huko. Bwana asifiwe. Sasa zingine mkifundishwa kitu. Bwana asifiwe. Hii neno hamwezi mkaenda mkapata huko barabara. Mwanzo ukienda huko barabarani hautakuwa na ile time ya kusikiza. Neno inakupanda kama hapo wakati sasa ndio umekaa. Tena nikaweketi unajua pengine si job sina nini umerelax hapa. Bwana asifiwe. Mungu anakuchongea hapo.
ndio Mungu anakutengezea hapo mama. Usianze kusema na yule mama mwenye anaongea, yeye alifanya hivyo, sijui nini. Na mwenye anafanya hivyo hata ana watoto wawili ama moja. Na mama tunaona ana watoto wakubwa, ana watoto wanahesabika. Sasa usijiulize kama yeye anakufunza. Mwalimu akikufunza, ujue mwalimu alisoma. Hakuna mwalimu anaweza kuja kukufunza ati hakusoma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati asifiwe Mwokozi, huwa nasikiza sana. Hata mambo yaje huko nyumbani ndio vice versa na Mungu. Wewe unasikia huko kanisani, wewe unasikia usikie. Lazima nimwambie tu sasa, hakuna mwenye utaambiwa huko kanisani. Hadi ukifika nyumbani sasa sivyo. Sivyo venye unafaa. Bwana Yesu asifiwe. Na zingine tukifundishwa tusikia mambo. Sawa? Unaambiwa kama ni kushughulika wapi? Kwako, acha kushughulika huko nje. Acha kuona venyewe, acha kuona bibi yenyewe kwa timu nywele iko sawa, merembeshwa nini. Si uchukua kwa na pia mrembeshe, peleke kwa mimi na pia kwa unaona. Bwana asifiwe. Wajua wakati unaona gari ya mwenzako iko sawa, pia kama yako pia inatakana ipelekwe pale pia na ipakwe rangi nini body work. Pia mpeleke, mwambie mama mafuta gani unataka ni hii. Jipidishe. Hili ni mama unataka fanya hivyo, mama chukua. Utafika mahali sasa wewe unaangalia. Kwambie leo nilipita mahali fulani kulikuwa na maboys nini wanasumbua. Au ujue mzee unafanya kazi. Sasa kwa mjinga ni yeye huko. Bwana asifiwe. Asifiwe sana, tumalizie hapo. Tumalizie. Amen. Na wakisikia wasikie, wasielewe, wasije wakaongoka na kusamehewa. Akawaambia, hamjui mfano huu? Basi mifano yote mtaitambuaje? Mpanzi huyo ulipanda neno. Hawa ndio walio kando ya njia lipandapo neno. Nao akiisha kusikia, mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Bwana asifiwe. Amba shetani kumjeriwe. Yaani wewe shetani simu. Mwanzo shetani anaamba shetani kumjeri. Yaani wewe shetani wewe si mkweli wewe. Wewe shetani unanidanganya wewe. Yakasema shetani kumjeriwe. Wasikia hapo? Yaani unamwambia shetani wewe kwa sababu gani? Sasa utasikia neno utamwambia wenzako niko kanisani nimesikia neno. Lakini ukifika pale nje neno huna. Hata pia jiulize. Mbona mimi nimehubiriwa neno lakini nimefika nyumbani hiyo neno hakuna. Shetani pia yuko pale. Wewe mama unajua kusengenya watu, sasa umekuwa mtakatifu sana. Unaona mama yani, wajua mimi wanashinda. Unaona mtu yuko mtakatifu, lakini hebu mpate mtaani. Wajua mtaani uweza kukatiza nyingine. Yaani hata mtu, yani upite mtu ndio, mambo yanafanya unamjua. Ile mkishtimizia ndio sasa, sio wewe. Lakini mambo yenyewe alikuwa anafanya. Sasa zingine pia shetani wana watu wake. Anajua wewe nenda huko. Ametulia pale hapo. Nenda. Unaenda unahubiri. Ukitoka hapo, barikiwa. Utajenga, utasafiri. Unasema kweli neno umesikia. Lakini ukifika hapo shetani anafanya aweka hapo wewe nenda. Nenda nyumbani kama debe tu. Hata mwenzangu anakuambia, wajua kuna mtu anaenda church. Akifika nyumbani, uone venye mtu ana furaha. Nimetoka church. Kweli ukiangalia mtu ametoka church. Hata tumesoma mahali fulani mahali hivi imesema hivi na hivi. Hebu mwanzo tupige makofi kama uko mtu kama wewe. Tupige makofi kama uko mtu kama wewe. Na kuna mwingine pia anaweza enda akasema tumetoka church. Tumetoka church. Tumetoka church. Umesoma nini huko church? Hata nilikuwa tu, hata sielewi. Wewe ni bebe tupu. Wewe tayari mko tayari. Mwanzo jiombe sana na ufunge sana. Mwambie shetani usio unaniibia. Mwambie shetani kumojerewe. Bwana asifiwe. Mwambie shetani mimi nakuelewa. Wajua kuna mtu anakuambia nakuonea wapi? Wajua wale wachezaji nakuonea 18. Mwambie shetani nakuonea. Sasa usimwambie nakuonea 18. Mwambie shetani nimekuona umefika penalty hapa. Shetani nimekuona hapa. Na unadili naye tayari. Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Kadhalika na hawa ndio wapandwao penye miba, kwenye miamba, ambao kwa
kwamba wakiisha kulisikia lile neno, mara ulipokea kwa furaha. Amen. Amen. Ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache. Kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa. Unaona sasa? Tunatoka kanisani unasema kweli hilo neno lilikuwa langu. Hiyo neno venye nimeambiwa ilikuwa yangu. Na ujue katika kanisa kuna neno inaweza kuwa hata mimi naweza kuwa nimekaa. Wakasema usifanye kitu fulani. Wewe niombea, na kabisa unajua jana ile mama fulani nilichonga vizuri. Unaambiwa usiibe, unajua jana bosi alikuwa ameweka hapo dona, nilikuwa najua leo weekend niko na kazi au nikachukua kuiba. Sasa unashindwa. Kwa nini nani mwenye anamwambia? Hajaambiwa. Ni Mungu anamtumia kuambia wewe. Asiwe mkozi. Asiwe sana. Kwa sababu hata kuna venye kitu kinaweza kikakuja ukasema, kuna siku nyingine mimi nilikuwa nimekaa, mama akakuja akakuwa anafundisha. Hata ilikuwa ndio Saturday nyingine. Akasema wewe nenda ukapewa mali change nyingi. Wewe ukiona kwanza hata alianza ni president pia mama akaongelea hivyo. Ukapewa mali change nyingi ukakuja kidogo tumekaa, baba naye alipokaribishwa akaja hivyo. Unaweza sasa hebu jiulize, kwani baba alikuwa na huyu alikuwa na ubiri, huyu alimpigia simu saa ngapi ati tukajua pengine wewe na utasema hivyo. Amen. Na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, ulisonga lile neno likawa halizai. Yaani wewe unaenda unafanya kazi ya Mungu bado unataka mali ya dunia. Wewe unafanya kitu fulani kitu unakimbizana na mali ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anasema ndege wa angani wanakula wanakunywa. Wajua wazaona ndege anacheza anaimba anafanya nini? Pia naye anamsifu Mungu wake. Ndio maana akasema ndege wa angani wanakula na wanakunywa, lakini wewe ni zaidi. Amen. Zaidi. Lakini sasa sisi nasi wasikiza neno lakini sasa uko mahali fulani, lakini job ya kesho ushaipangia na uko chache. Yaani uko kanisani lakini kazi ya kesho yako ushaipangia. Sasa hiyo ni vitu vyenye nakuweka inakutoa kanisani ya kuweka nje. Asifiwe Mwokozi. Amen. Na hawa ndio waliopandwa kwenye udongo ulio mzuri. Ni watu walisikiao lile neno na kulipokea. Bwana Yesu asifiwe. Waliopandwa kwenye udongo mzuri. Yaani ukiambiwa watu usharati direct wewe unaenda tukisema kama ni mimi nafanya hivyo, hii kitu naiacha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile neno yaani unasema yaani Mungu hiyo neno. Ndio maana akasema nini? Fungua mioyo yetu isiwe tena ni mioyo ya jiwe, iwe ni mioyo ya nyama. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo ukiambiwa neno unasema hii neno ilikuwa ni yangu na hii kitu naenda kuiacha. Bwana Yesu asifiwe. Wale walipanda kwenye udongo mzuri. Na kitu kikipanda kwenye udongo mzuri hata kama ni mboga ni nini unaona hiyo mboga inanawiri. Pia hata umefananishwa na aliyepanda kwenye udongo mzuri. Utaona mtu fulani akifanya kitu fulani unaona unabarikiwa, unaona njia zako zinafunguka ukifanya hivi. Yaani haungangani uko kwenye udongo mzuri pia na unatumikia kazi ya Mungu inayofaa. Na ni watu walisikia lile neno na kulipokea na kuzaa matunda, mmoja 30, mmoja 60 na mmoja 100. Akawaambia, mwaonaje? Taa huja ili kuwekwa chini ya pishi au mvunguni? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaambiwa tai hata wewe kwako ukiwasha unaweka mahali juu ili kila mmoja akiwa anaona. Kwa sababu pia Yesu Kristo wezaenda mahali wewe ukiwa mwokovu. Ukiona kila mmoja umeingia hapo lakini wanajua kuna taa imeingia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wezaenda kuna mahali watu 50 hawamjui Mungu. Lakini wewe peke yako ukaingia hapo lakini wakajua kuna mtu wa Mungu ameingia mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi sioni hayo. Barikiwe awale wana.
Mtumishi wa Mungu, Mungu azidi kukubariki, azidi kukuinua. Bwana Yesu asifiwe tena.